ni mti wa raisi na gavana wa mji wa Mombasa na county commissioner. Huu ndio mti wa upendo wa Mombasa na tunashirikiana pamoja na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua, atuletee chakula, atugeuzie uchumi, ambariki rais wa Jamhuri ya Kenya, ampatie nguvu ya kuongoza, na ili sote kama wananchi tushirikiane na Mwenyezi Mungu aweze kutubariki sote. Amweke chifu wetu pia. Yes. As we say, the change must come. And the change will come. And change is here. So it's up to you. It's you and me to bring change. So either you contribute, I will contribute. I don't know about you. But you contribute, because if we contribute, change will come. And if change will come, everything will be okay. So change must come. Wasaidizi manaibu wote wawili pamoja na vijana na wazee wa kamani na hivi sasa bwana chief mpatie chief apande mti alafu haya bwana chief ndio amesha mti kwa haya tafadhali chief ndio hii alafu assistant chief atafasilizia. Haya, kwa ajili ya rais wa Jamhuri ya Kenya na kwa ajili ya gavana wa mji wa Mombasa na upendo wa kila mtu atachukua. Haya, kwa ajili ya upendo wa Jamhuri ya Kenya na kwa ajili ya rais mheshimiwa William Samoei Ruto, alafu na gavana wa mji wa Mombasa, county commissioner, pamoja na washikadau wengine vijana, mabibi na mabwana, bwana chief ndio huyo ameshapanda mti. Mti wa kwanza kabisa katika maeneo haya. Tuko kwa sub chief. Sub chief naye pia ndio huyo. Alafu akimaliza tupate kiongozi wa vijana bwana chief. Alafu tupate mzee wa mtaa Steve wako pale, mtu wako pale mbele. Haya, mpe madama pale, madam chief. Haya, kumbuka kwamba huu ni ushirikiano wa ulimwengu mzima, all over the world, climate change, all over the global, ambapo ni ushirikiano ambapo tumeafikiana na mheshimiwa rais kwamba tunaenda kupanda miti bilioni moja katika ardhi ya Jamhuri ya Kenya, na hii ni baadhi tu. Haya, assistant chief. Huo ndio mti wa raisi sasa. Bado na kila mtu. Huo ni mti wa raisi na gavana wa mji wa Mombasa na county commissioner. Huu ndio mti wa upendo wa Mombasa na tunashirikiana pamoja na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua, atuletee chakula, atugeuzie uchumi, ambariki rais wa Jamhuri ya Kenya, ampatie nguvu ya kuongoza, na ili sote kama wananchi tushirikiane na Mwenyezi Mungu aweze kutubariki sote. Amen, amen, amen. Na Mungu amweke chifu wetu pia. Asa wananchi wa Chamani. Na tunashukuru sana. Vile vile pia tumeshirikiana na vijana wengi kutoka kataba hii. Tumeshirikiana na vijana kutoka katika sehemu mbalimbali, maskani kila tofauti, wamekuja
na ushirikiano utaendelea mbele. Bado jokoko unaandika maua sasa, sababu tutakuja na kipindi kikubwa zaidi ambapo tutashirikisha viongozi wetu wakiwa gavana. Hello. Tusikize kidogo. Tusikizeni chief. Nataka tusikizane kidogo. Tosha tosha washimo basi, tosha. Kama vile nilisema, hii tumesaidiwa na kampuni ya Equity. Because they have also vote to support the president. Supported the president and the governor katika environmental change. Na kwa hivyo hii miti over 3,000, three seedlings, ile tunapanda hapa, na ingine tutapanda Chali secondary and primary, ingine tutapanda St. Teresa secondary, hiyo miti yote 3,000 tumepewa na Equity Bank. Na tunapata mwakilishi wa Equity, ningetaka kumpa mti mmoja aweze kupanda. Karibu. Watering can. Walete watering can. Lede maji. Oh, wamebereza tepa we. Na kwa mtaro. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. How's that? Randy. Yeah?